nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliyejaa mapenzi, anayetupenda na kuhakikisha abiria wetu 1000 na treni yetu mpya inafika salama mkoani Kilimanjaro. Hongereni sana abiria, karibuni sana wale wa Kilimanjaro, na wanaokwenda Arusha tunawatakia heri wafike salama. Ndugu wananchi, nataka niwaambie jambo. Msione vinaelea, vimeundwa. Aliyeunda anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie watu wanaosema ovyo waache. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwahakikishie hali vizuri kwa kuwafikiria Watanzania. Sasa anapojitahidi kufanya mambo mazuri ya nchi yetu, wanatokea watu wachache na kusema maneno yasiyokuwa na maana. Nataka niwaambie wananchi na abiria mliopanda treni hii, muwakatae na muwazomee ikiwezekana. Kwa sababu haingii akilini, na nyie mmewasikia abiria, tena kina mama wametoa ushuhuda mkubwa. Wamesema mabehewa haya ni mapya, yana huduma nzuri, yana kila kitu kwenye hii treni. Hasa anasimama mtu mmoja wawili wanasema mabehewa haya sio mabehewa mazuri. Ya kwako yako wapi? Ya kwako wewe yako wapi? Kwa hiyo nataka niwaambie, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye upendo, ni mama anayejua matatizo ya Watanzania, ni mama anayejua nini Watanzania wafanyiwe. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono. Na Mama Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yaani hiyo pengine ndio inawauma. La pili, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa, pamoja na stafu yake yote ya Railways. Tumemwona meneja wa uendeshaji yuko hapa, ndugu Sahani, kwa niaba ya wafanyakazi, na ameambatana na treni hii kuhakikisha kwamba hakuna changamoto ndani ya treni. Kama zipo, huyu ndo mkurugenzi muendeshaji atakwenda kuiambia management kwamba turekebishe hapa, turekebishe hapa, turekebishe hapa. Na mimi nataka niwaambie TRC ni wasikivu na wataendelea kutuhudumia vizuri. Treni yetu hii ina behewa 16. Tumesafiri mpaka hapa, tumekuja na abiria takriban 1000. Manake nini? Abiria 1000 chukua mabasi yenye idadi ya abiria 50. Ni mabasi mangapi? Mabasi 20. Mabasi 20. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabasi 20 yamepangana mkoani kwako hapa. Nafikiri zile gari ndogo zisingeweza kupita. Kwa hiyo sisi kama reli tunaipenda Kilimanjaro, na ndio maana tulipoelekezwa mara moja na serikali yetu tuhakikishe kwamba tunafufua reli hii, tulifanya kazi hiyo kwa weledi zaidi na kwa usikivu. TRC oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyoeleza, sisi wanareli tunapata maelekezo kutoka serikali, na ndio maana sasa hivi hii treni ni mpya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, treni ni mpya. Nafikiri mnaiona ilivyo mpya. Ni mpya si mpya? Ni mpya si mpya?